Na kukaribisha mtazamaji wa televisheni ya taifa popote pale ulipo kwenye kipindi cha Zamadamu. Kipindi kinachokuelimisha juu ya mambo mbalimbali ya kihistoria kutoka kila pembe ya nchi hii ya Tanzania na barani Afrika. Mimi ni mtayarishaji wa kipindi hiki, Festus Makerubi. Kipindi cha leo utaweza kusikia historia ndefu ya binadamu kuishi katika bara la Afrika kwa zaidi ya miaka milioni 7 iliyopita. Huu ni utafiti wa karibuni kabisa uliofanywa katika nchi ya Chadi na wataalamu wa sayansi ya mambo ya kale, na wakagundua kwamba binadamu aliyeishi katika nchi hiyo ameweza kuishi kwa kipindi kirefu zaidi ya miaka milioni 7. Ikumbuke kwamba nchi ya Tanzania awali kabisa ndio iliyoweza kugundua masalia ya mtu wa kale kabisa katika bonde la Olduvai huko Arusha mwaka ule wa 1959, ambapo Dr. Meriliki aligundua masalia ya mtu huyo wa kale. Aliishi kwenye bonde hilo ambapo umri wake ni zaidi ya miaka milioni 1.75, na nchi yetu ya Tanzania ikaaminika ulimwenguni kuwa ndio nchi ya pekee kuishi binadamu wa awali kabisa. Lakini hivi sasa nayo nchi ya Chadi imeweza kuvumbua binadamu wa kale. Ikumbukwe pia binadamu hawa kale kabisa hawakufanana kama tulivyo hivi sasa, walikuwa na tofauti mbalimbali kutokana na ukale wao. Katika kipindi cha leo nimemkaribisha mtaalam wa chimbuko la mwanadamu, ndugu Amandu Skweka kutoka Makumbusho na Nyumba ya Utamaduni. Ataweza kuzungumzia kwa kina kabisa kuhusiana na utafiti huo uliofanywa katika nchi ya Chad. Karibuni. Zamadamu. Hadi sasa hivi matokeo ya utafiti yanaonyesha kwamba katika bara letu la Afrika binadamu amekuwa akiishi hapa kwa zaidi ya miaka milioni 7 iliyopita. Mabaki ya binadamu huyu kwa sasa hivi ni mengi yamepatikana katika bonde la Ufa, lakini hivi karibuni haya ya muda mrefu zaidi yamepatikana Afrika ya Kati, hasa huu ukanda wa nchi ya Chad. Ndiko jamii ambayo kwa sasa hivi ndiyo ya muda mrefu zaidi imegundulika hivi karibuni. Umri wake, yaani nikimaanisha kwamba miaka ambayo huyu Zamadamu aliishi, umepimwa na kukisiwa kuwa ni milioni kati ya 6 na 7 zilizopita. Kwetu sisi hapa Tanzania tunao Zamadamu, na nchi yetu ni mojawapo katika nchi chache zilizobahatika kutoa masalia ya Zamadamu wa kale, lakini kwa sasa hivi sio ya muda mrefu kama haya ya hivi karibuni yaliyopatikana huko Chad. Ukitoa Chad, nchi nyingine ambayo inaikaribia sasa hivi kwa kutoa Zamadamu walioishi muda mrefu zaidi ni nchi ya Ethiopia. Ukanda huu wa bonde kuu la Ufa unaloanzia kupitia Tanzania kwenda Kenya hadi Ethiopia ndio unaotokea kutoa ushahidi mzuri kabisa. Na ukitoa Ethiopia, nchi ya Kenya nayo imebarikiwa nayo kutoa Zamadamu ambao kipindi walichoishi ni kirefu zaidi kulikoni hata wale ambao walioishi hapa Tanzania. Sasa Zamadamu hawa hawajawahi kupatikana sehemu nyingine zaidi walioishi kitambo kirefu kama hicho, zaidi ya hizi sehemu nilizotaja. Ukianzia na Chad, ukaja Ethiopia, alafu Kenya na baadaye Tanzania. Afrika ya Kusini nayo imetoa Zamadamu wa kale, lakini hawafikii, muda walioishi haufikii wa hizi nchi nilizozitaja. Zamadamu. Kwa hapa Tanzania sasa hivi Zamadamu ambaye tunaye aliyeishi kipindi cha mwanzo cha mbali kabisa ni Zamadamu ambaye amepewa jina la kitaalamu, wamemuita Afarenses. Afarenses, ukiangalia kuna mchoro wa kitaalamu pale ambao unaonyeshwa, alafu tuna ushahidi
wa nyayo za madamu huyu ambazo alitembea katika haya mazingira ya tope la volkano katika uwanda wa Serengeti. Sasa volkano zile zilizopokaukia zikabakia monyoko wa udongo wakati wa mvua ukazifunika, na baadaye ulipofikia mwaka 1974 nyayo hizi zikawa zimefukuliwa tena baada ya ule udongo uliokuwa umehifadhi kwa muda wa miaka 3.6 kuondolewa na maji. Kwa hiyo zikawa zimeonekana tena. Ndipo kwa bahati mtafiti wa mambo ya kale Dr. Mary Leakey katika utafiti wake akabahatika kuzigundua nyayo hizi. Nyayo hizi zimeipa Tanzania sifa za kipekee kwa sababu hakuna nchi nyingine yote duniani iliyobahatika kuwa na ushahidi halisia kama huu unaoonyesha maendeleo ya zamadamu hawa na jinsi walivyokuwa wameweza kutembea wima. Huu ni ushahidi halisia unaothibitisha kwamba hawa zamadamu, pamoja na kwamba nyuso zao kwa wakati huo hazikuwa za mviringo kama hizi za kwetu za wakati huu, pamoja na hayo alikuwa anasimama wima na ana uwezo wa kutembea wima. Kipaji hiki cha kutembea wima pamoja na kipaji kingine, huu uwezo wa kuongea, ni vipaji viwili ambavyo ni zamadamu peke yake amejaliwa hapa duniani. Hakuna mnyama mwingine yoyote ambaye ana vipaji hivi. Kuna wanyama wachache ambao wamejaliwa uwezo wa kuwasiliana na wanyama wenziwe, lakini mara nyingi ni kwa ishara. Hawawezi kuongea lugha na wakaweka kumbukumbu ya mawasiliano yao kama vile tunavyoweka. Kwa hiyo mabadiliko haya ya zamadamu yamekuwa yakitokea pamoja na mabadiliko mengine ya viumbe na ya mazingira. Mathalan, wanyama kama hawa unaowaona hapa ni wanyama ambao walikuwepo duniani miaka zaidi ya milioni 200 iliyopita, lakini kufikia miaka milioni 65 iliyopita wakawa wametoweka. Ni viumbe vingi na vitu vingi vimekuwa vinabadilika kwa namna hiyo. Ndio kwa mazingira hayo wataalamu wameweza kuthibitisha kwamba mabadiliko ya banadamu au zamadamu yamekuwa yakitokea kulingana na mabadiliko ya kimazingira tangu kuumbwa kwao hadi kufikia wakati huu ambao binadamu amefikia hatua ya juu ya kimaendeleo. Zamadamu. Afrika imejaliwa mazingira yaliyoweza kuhifadhi masalia ya viumbe zamadamu na matukio mengine muhimu yaliyokuwa yakitokea hapa duniani. Wakati wa mabadiliko makubwa ya kimazingira yaliyokuwa yanatokea duniani, ikiwa ni nyakati za barafu, nyakati za jua kali, Afrika, hasa hii Afrika ya kati na ya mashariki, ambayo sehemu kubwa iko katika huu ukanda wa ikweta. Ukanda huu umekuwa hauathiriki sana na mabadiliko haya makubwa. Mathalani, ukanda wa kaskazini kule Ulaya na bara la Asia, kuna nyakati kulitokea barafu, viumbe wengi wakawa wametoweka, wakawa wamekufa na kupotea kabisa kutokana na kipindi kirefu cha barafu. Wakati barafu hizi zinapoyuka, vitu vilivyokuwa vimezoea kukaa katika hali ya ubaridi vinapasuka na kuoza haraka mno. Kwa hiyo nafasi ya kuhifadhika kwa masalia haya ikawa nayo ni finyu. Kwa hiyo japo hatuwezi kukataa moja kwa moja kwamba hakuna uwezekano wa
zamadamu na viumbe wengine kuanza kuishi katika mabara haya, bahati ya kuhifadhika kwa masalia hayo wameikosa. Kwa hiyo Afrika ndio pekee imesalia kuwa na nafasi hiyo. Mazingira yake na hali ya hewa iliruhusu uhifadhi wa masalia kwa kipindi kirefu hadi nyakati hizi ambazo zamadamu wa kileo anahangaika kutafuta chimbuko la mababu zake. Sababu nyingine ya pili ya Afrika kutokea kupata nafasi hii ni kwamba volkano ambazo zimekuwa zikitokea katika eneo hili zimekuwa ni chanzo kimoja kizuri cha kupata nyakati za kutoa kalenda inayoonyesha ni vipindi gani zamadamu hawa na matukio haya yalitokea. Udongo wa volkano umekuwa na kemikali nzuri ambazo wataalamu wanazipima na kuweza kupata hii miaka tunayosema. Tunaposema miaka milioni 7, miaka milioni 5 au miaka milioni 4, haina maana kwamba wataalamu wanaikuta hii miaka imeandikwa. Binadamu au zamadamu hawa hawakuwa na uwezo wa kuandika na kuweka kumbukumbu hizo. Aidha, hata kama wangekuwa na uwezo wa kuweka kumbukumbu hizi, sidhani kama ingekuwa rahisi kwa kalenda au miaka hiyo kuonekana kwenye masalia haya. Kwa hiyo ni jitihada za kitaalamu za kupima kemikali mbalimbali kwenye masalia ya udongo na miamba zinazotoa miaka ambayo masalia haya yaliishi, na kuweza kutoa miaka kwamba hawa zamadamu waliishi hapa miaka milioni kadhaa iliyopita. Na naomba watazamaji wasielewe kwamba tunaposema miaka milioni 7 kwamba hawa zamadamu ina maana waliishi kwa miaka milioni 7. Hapana. Zamadamu hawa walikuwa na kipindi cha kuishi kama tulivyo leo hii, hata kama kilikuwa kirefu kidogo kuliko sisi. Lakini sasa ni mwaka gani au waliishi kwa miaka ipi? Miaka 2000 iliyopita? Hapana. Wao ilikuwa miaka hapa hadi kufikia miaka milioni 7 iliyopita. Haya, mtazamaji wa televisheni ya taifa, hiki ni kipindi cha Zamadamu ambapo leo hii ninaye mtaalamu wa chimbuko la mwanadamu ndugu Amando Skweka kutoka makumbusho na nyumba ya utamaduni iliyopo jijini Dar es Salaam. Tunazungumzia historia ya mwanadamu kuishi katika bara la Afrika kwa zaidi ya miaka milioni 7 iliyopita huko katika nchi ya Chadi, ambapo wataalamu wa sayansi ya mambo ya kale wameweza kugundua masalia ya mtu huyo wa kale kabisa na kuvunja rekodi ya dunia. Pia dunia hii tunayoishi, mtazamaji, ina umri wa miaka bilioni 4 tokea kuanza kuumbwa. Hizi ni takwimu ambazo zimeweza kutolewa na wataalamu wa sayansi ya mambo ya kale. Tunaendelea na kipindi chetu kizuri cha Zamadamu. Kwa hiyo katika maendeleo ya mabadiliko haya tumepata masalia mbalimbali kama mnavyoyaona hapa. Huu ni mjumuiko wa masalia wa mazamadamu wa nyakati mbalimbali na kutoka sehemu mbalimbali. Tanzania imechangia kwa kiasi kutoa baadhi ya masalia haya, lakini ili kufanikisha somo hili nimejaribu kujumuisha masalia wa kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hapa, zamadamu wa muda mrefu zaidi niliye naye hapa ni huyu hapa. Kumbuka nimeelezea kwamba zamadamu aliyekanyaga na kuacha nyayo hizi ambazo ushahidi wake huko Laetoli, huko Wanda Serengeti, Tanzania. Miaka yake ni kufikia milioni 3.6 iliyopita. Zamadamu huyu unayemwona hapa, ushahidi wake umepatikana Afrika ya Kusini. Zamadamu huyu inasemekana aliishi
takriban miaka milioni 3.5 iliyopita. Ukimwangalia Zamadamu huyu, kuna tofauti za kimsingi zinazomtofautisha na Zamadamu waliofuata baadaye. Mathalan, ukiangalia uso wake, mdomo wake ulivyorefuka mbele, na vitu vingine kama meno yake na viungo vingine vya kiutaalamu, vinaonyesha hatua aliyokuwa amefikia kimaendeleo ilikuwa kidogo nyuma kulikoni Zamadamu waliofuata, ikiwa ni pamoja na sisi. Ubongo wake haukuwa ni mkubwa sana. Unavyoona humu ndani, ukubwa wa ubongo wake ulikuwa unafikia cc za ujazo, sentimeta za ujazo takriban 400 tu. Zamadamu wa kileo, ubongo wake ndani umeendelea na una ukubwa wa ujazo wa takriban sentimeta za ujazo 2000, kuanzia 1500 hadi 2000. Ukubwa nao unachangia kwenye uwezo wa kufikiri. Ukiacha Zamadamu huyu ambaye umri wake ni kuanzia miaka milioni 3.5, na inasemekana kwamba Zamadamu huyu kufikia miaka milioni 2.5 iliyopita walikuwa wamekwisha toweka, walikuwa hawapo tena duniani. Alafu anafuata Zamadamu mwingine, huyu hapa. Huyu hapa ni Zamadamu ambaye amevumbuliwa sio siku nyingi. Salia la mwanzo kabisa kujulikana la Zamadamu huyu lilipatikana katika bonde la Afar, Ethiopia. Miaka yake imepimwa na kukuta kwamba aliishi miaka milioni 2.7 zilizopita. Maendeleo ya utafiti yakapata Zamadamu wa jamii hii katika uwanda wa Kenya, na baadaye katika uwanda wa Serengeti, Tanzania. Vile vile tumempata Zamadamu huyu. Kwa hiyo Zamadamu huyu makazi yake yalikuwa uwanda wa Afrika Mashariki hadi kufikia Ethiopia. Ukimlinganisha na yule nilitangulia kumwelezea, kuna tofauti za kimsingi ambazo wala sio za kitaalamu. Mtu yeyote anaweza akaona kwamba kulikuwa na hatua fulani ya mabadiliko kutokana na Zamadamu huyu, ambaye inasemekana kwamba chakula chake kingi kilikuwa ni chakula kigumu, aina mbalimbali za mbegu mbalimbali kama nazi, mbegu mbalimbali za matunda. Utafiti au matokeo ambayo yanatokana na ukubwa wa meno yake. Meno yake ni makubwa mno, karibu mara 3 ya meno yetu. Inasemekana kwamba kizazi hiki kilitokea kutoa aina 2 nyingine au jamii nyingine. Kama koo zinavyokuwa zinapanuka, zinasambaa kwa ajili ya kuongezeka, alafu zinaishi maeneo tofauti, na baada ya kuishi maeneo tofauti, mabadiliko yanathiathiri na kuanza kuonekana kama jamii tofauti kidogo. Kutokana na jamii hii walitokea jamii 2 nyingine baadaye. Watazamaji watanisamehe kidogo kwamba salia hili kidogo haliko katika hali nzuri. Uhifadhi wake haukuwa mzuri, kwa hiyo limeharibika kidogo. Lakini ni mara chache sana tunapata salia hasa la fuvu ambalo liko katika hali ya ukamilifu. Kwa hiyo jamii hizi 2, hii inapatikana ukanda wa Afrika Kusini peke yake, na hii inapatikana ukanda wa Afrika ya Mashariki, uwanda wa Afrika Mashariki. Zilianza kuonekana hapa Afrika ya Mashariki miaka karibu milioni 2.3 zilizopita. Kwa hiyo mabadiliko ya kutoka jamii hii yanatokea kuzaa jamii nyingine 2 ambazo kimaumbile unaweza ukaona kwamba tofauti yake ni ndogo.
Zamadam. Zamadamu huyu unayemwona hapa ni zamadamu ambaye ana umuhimu na umaarufu wa kipekee, sio Tanzania tu, sehemu kubwa duniani. Zamadamu huyu ni yule aliyegunduliwa na Dr. Leakey kule Olduvai mwaka 1959. Wakampa jina la kiutaalamu Zinjanthropus. Zamadamu huyu ameongelewa sana katika historia ya hapa Tanzania na duniani kote kwa sababu moja kubwa. Zamadamu huyu alikuwa ni wakale zaidi katika zamadamu waliokuwa wanajulikana mwaka huo. Maendeleo ya utafiti yalikuja kudhihirisha baadaye kwamba wala zamadamu huyu hakuwa wa kwanza. Pamoja na Tanzania kuwa imeshajinyakulia sifa ya kutoa zamadamu wa mwanzo, lakini ilidhihirika kwamba zamadamu huyu hakuwa wa mwanzo baada ya zamadamu wengine kugunduliwa ambao waliishi miaka mingi zaidi kabla ya hawa. Zamadamu hawa akina Zinjanthropus na yule mwingine niliyomwonyesha wa kutoka Afrika Kusini, inasemekana waliishi hadi kufikia miaka 1,000,000 iliyopita. Wakati zamadamu hawa walaishi, lilikuwa limeshajitokeza kundi jingine tofauti kidogo la zamadamu. Kundi hili lilikuwa limeendelea zaidi kimaumbile kuliko zamadamu hawa. Ubongo wao ulikuwa na uwezo mkubwa zaidi kulikoni zamadamu hawa. Kwa hiyo inasemekana kutokana na ushindani kati ya kundi hili la awali na hili kundi jipya ambalo lilikuwa linakuwa kwa kasi, zamadamu hawa inasemekana walishindwa katika ushindani huo, na kufikia miaka 1,000,000 iliyopita zamadamu hawa wakawa wameshatoweka kabisa na kuliacha lile kundi lingine lilokuwa na uwezo mkubwa wa kufikiri liweze kutawala na kushamiri. Hilo kundi ambalo lilijitokeza na kupambana na hili kundi, Tanzania nayo imechangia kwa kiasi kikubwa kutoa masalia yake. Nao zamadamu hawa bado wamepatikana eneo la Afrika ya Mashariki na kidogo Afrika ya Kusini pekee. Afrika bado inaendelea kutamba kwa kutoa zamadamu hawa wakale zaidi. Zamadamu huyu wa kwanza kuonekana kuwa karibu zaidi na binadamu wa sasa alipewa jina la kitaalamu Homo habilis. Habilis ni jina la kitaalamu ambayo linamwakilisha zamadamu wa mwanzo kabisa kuweza kutengeneza na kuwa na mfumo maalum wa mila na utamaduni. Hii inamaanisha kwamba makundi yote ya zamadamu wa awali ambao tulikuwa tunaongelea mpaka wanapokuja kutoweka miaka 1,000,000 iliyopita, inasemekana kwamba hawakuwahi kuwa na mfumo maalumu wa utamaduni na mila. Walikuwa wanaishi kama vile wanyama wanavyoishi. Siku ikitokea watatafuta chakula cha siku hiyo wanakula, watafanya shughuli za siku hiyo, ikiisha hawaweki kumbukumbu kwa vizazi vya baadaye. Kwa hiyo zamadamu huyu inasemekana kwamba ndiye wa kwanza kabisa kujitengenezea mfumo maalum wa kimaisha na kuanza kufundisha vizazi vyake vya baadaye, kuanza kurithisha
vizazi vyake vya baadaye ujuzi walioupata na mazoea na mbinu mbalimbali za kukabiliana na mazingira kutokana na mazoea ya maisha walioishi. Kwa hiyo kuanzia kizazi hiki cha Homo habilis, utamaduni wa mwanadamu ukaanza kujengeka. Na ushahidi wa mwanzo kabisa ambao tunao wa utamaduni huu unajitokeza kwenye zana za mawe. Ndio sababu unaitwa muhula wa mawe, ushahidi wa mwanzo kabisa wa utamaduni unaoonyesha jitihada za zamadamu katika kupambana na mazingira. Na mtazamaji wa televisheni ya taifa, ulikuwa unaangalia kipindi cha Zamadamu, ambapo leo hii tumeweza kukuletea historia ndefu ya binadamu kuishi katika bara la Afrika kwa zaidi ya miaka milioni 7 iliyopita. Huu ni utafiti wa karibuni kabisa uliofanywa na wataalamu wa sayansi ya mambo ya kale na kugundua kuwa binadamu ameishi kwa kipindi kirefu kabisa katika bara hili la Afrika kwa zaidi ya miaka milioni 7 iliyopita nchini Chad. Ikumbuka pia dunia tunayoishi iliumbwa miaka bilioni 4 iliyopita kutokana na takwimu za wataalamu wa sayansi ya mambo ya kale. Kumbe binadamu tumeishi kwa muda mrefu kabisa, miaka milioni 7 iliyopita, na bado wataalamu wanahaha kuhangaika kutafuta masalia, pengine watakuta watu wengine wa kale zaidi ya miaka milioni 7. Kwani Tanzania mwaka 1959 Dr. Merlik aliweza kugundua masalia ya mtu wa kale kabisa aliyeishi katika bonde la Olduvai huko Arusha, ambapo alikuwa na umri wa zaidi ya miaka milioni 1.75. Hadi kipindi kijacho, mimi ni mtayarishaji wa kipindi hiki Festus Makerubi, na kusihi endelea kutazama televisheni yako ya taifa kwa burudani zaidi. Zamadamu.